Mastaa wanapoendelea kutoa heshima zao, stars wengine ambao tuko mahali hapa tujiandae ili tuweze kutoa heshima zetu kwa mwenda zake. All officers ambao tuko mahali hapa of all departments, tukuache nyuma ya mastaa hao ili tuweze kutoa heshima zetu kwa wakati. Mastaa wote, those that are in civilian, kindly join our colleagues so that tuweze kutoa heshima zetu. All officers from all departments, kindly join our colleagues so that we can give our salute, final salute for calling brother. Fire, Wimbo. Thank you.
tunatangaza kwamba familia imeandaa kinywaji kwa ajili ya wageni. Kwa hivyo tafadhali tunaomba kwamba baada ya shughuli ambayo inaendelea wageni mahali hapa tulipo, kipasa mpangilio wenu uwekwe vyema, alafu wageni wengine marafiki wa familia tutaelekea pande tulikuwa na tumai nafika. Nimesema wageni kutoka Machakos kutoka Kajiado